guys, mambo vipi? My name is Proffesa Siwa, aka Bwana Kiaisha, and this is the city show. And leo tuko maeneo fulani hapa kwa Kwale County, wanaita kama Gazi, na tutakuwa na Bizzi Joker. Tunapiga naye story mbili tatu. Mimi nakukumbusha tu, kama uja subscribe, fanya hivyo ili kikichupa tukikieka wewe haukikosi. Oya, mambo vipi? Poa sana. Wasema nakuona uko kwenye mandhari hapa yamekubali kiasi. Vipi, ndo desturi yako ama ndo leo peke yake uko huko? Leo nimekuja hivi matembezi kiasi. Niambia, lakini otherwise sanaa inaendaje? Sanaa iko bia, tunashukuru Mungu anasaidia mali pake. Mziki unaenda kama kawa? Mziki unaenda kama kawa. Naam, okay. Bizzi Joker. Ndio lile jina ambalo lipo kwenye kitambulisho ama lile wametupatia? Ile ni jina la utani tu. So lile lenyewe lile la kwenye kitambulisho, birth certificate, lile laitwaje? Mimi naitwa Enoch Kasioki. Enoch Kasioki, Enoch Kasioki ni kabila gani? Amezaliwa wapi? Ni Mkamba, nimezaliwa Ukunda, Diani. So you are a Dianist. Dianist. Okay, na kusomea umesomea wapi? Mimi for real nimesomea Msamboni, kuna primary school moja inajiita Kenya Assemblies of God. Yeah. Na secondary pia nimesomea Msamboni secondary, iko within two. Yeah. And when did Bizzi Joker kajua kuwa mimi naweza imba? Mimi naweza kuwa Bizzi Joker. Ilikujaje? Mimi nilianza kujitambua nikiwa class 6 hapo hivyo. Nilikuwa nikiandika hizi poets nini, mashairi. Yeah. Nilianza kuandika mangoma. Mangoma zilikuja nikiwa form 1, nikiwa naandika mangoma nini. Okay, na time unaanza kuandika sasa. Je, kulikuwa na mtu ambaye aliweza kuku motivate kitu unafanya ni poa, ama kuna wale wanaku discourage wewe wafanya nini, wewe una waste time, soma wewe daktari? Mazangu alikuwa mtu wa kwanza kunipatia motisha, alikuwa ananiambia unaweza, alafu na kuwa na zile church rallies unacheki. Ilikuwa nikienda sana church rallies, hizi ndio alikuwa na advance kwa talent more. Okay, and officially Bizzi Joker sasa ndo akaanza kufanya muziki lini, like anaanza kurecord juu kuandika umeanza since class 6, so ile kurecord kushoot videos umeanza lini officially? Officially ilianza 2020 June 10th. Yeah. 2020 ndo nilirecord video yangu wa kwanza, naitwa Chuma. And was it nani just easy like that ku shoot video ama kulikuwa na challenges? As in, kwa beginner kama mimi ilikuwa ngumu sana, tena mpaka kupata pesa kuja kufanya hizo vitu zote nini na nini. Ilikuwa si kitu rahisi. Okay, ilikuchukua muda gani tu kutengeza video ya kwanza? Muda tu ile kutafuta pesa, kushoot mpaka unaona video yangu hii hapa, ilichukua muda gani? At almost ilianza hii project nikiwa 2018, bado niko campo. Yes. 2018 after kumaliza campo, 2019 nimekaa nayo mpaka kukuja 2020 kufika June, nilikuwa nimekamilisha kila kitu ndo nikafanya. Okay, so far challenges zenye umekuwa ukipitia katika hiyo miaka yenye umeingia sasa official kwenye muziki, zile changamoto za tukusia kiasi, kuna yule mwingine ambaye anatizama the city show pale, alafu utaona zitamjenga, atasoma kupitia zile changamoto zako? Challenges ni kibao juu kuna wase pia azinama TV show artist, ama ukikutana nao nakwambia wewe bado ni young artist, ku make it ni ngumu, una check. Yeah. Kuna watu wanakukataa, kuna baadhi ya watu wanakukataa kwa jamii, wanaona kitu unafanya ni upuzi, unaona ungekuwa unafanya kitu kingine zaidi hapo ingekuwa bia, lakini sinacho kila msia kwa na favorite yake na kila msia kwa na dream zake. Okay. Unajua unaona ni kwa nini labda ma media personality wanakuambia hapa bado, unaona ni kitu gani sasa unakosa kama chipukizi, unakosa kama msanii? Mimi naweza sema ni financial. Unacheki kama kwa dunia ni kitu simple, kama una pesa huwezi jenga watu siku zote. Unasikia ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show, unaambua kama una pesa huwezi jenga, huwezi jengwa. So inabidi unatafuta pesa alafu unafanya kile kitu unapenda sana. Okay, and Bizzi Joker, paka kufikia sasa hivi. Ishawahi fikia time ukasema achana na muziki bwana, this journey imekuwa tough. Imekuwa ngumu kama kudondoa mchele? Ishafikia time, hata kuna time nimeapply job vacancies kwa national government, unacheki. Yeah. Za medicine, mimi nilifanya medicine, unacheki. Inafika time inakuwa ngumu, azin mpaka pesa kufanya audio yenyewe inakupatia challenge. Yeah.
unacheki paka inakuja tu na akili nasema bora nikatafuta ajira tu nikafanya kazi saa bora kupitisha hizo yote pesa ndogo haiwezi kunifaidi. Kunijenga unacheki. Okay, paka sasa pale kazi imekuwa inakubali, muziki unakubali. Tunajua Bizzi Joker kama Bizzi Joker anapiga kazi zake zinashika. Kitu gani ambacho Bizzi Joker anaweza kujivunia sana? Anasema hii kwa sababu ya muziki mimi niko hapa. Sababu ya muziki niko na hii. As in me, kwa sahi, as in, sijajenga kila kitu, as in, minatikaka, lakini kitu mina incorporate na ayo, ni kila goals na set, zina ingiliana, na check. Kuna vitu na set, na kwa mfano, kuna vitu na jipangia, zina ingiliana, na kuna vitu na jipangia, zina ingiliana. Zina fail, because we have God. Mungu ndo anaamua, si tunapanga, tunacheck. Sapaka sahi kufikia sahi, hakuna investment day, nilifanya na mziki, sahi ni kujituma tu. Hakuna mapromoter niko nao, hakuna tu kujenga. Okay, and pengine nani amekuwa ni role model wako all the way paka sasa hivi penye huko? Amekuwa sasa unamwangalia sana, unadmire kazi zake, unatamani na wewe siku moja unafanya kama yeye? Mimi niko na ma role modelers wengi, wajua kila msi amejenga mali. Okay, so mimi nipatie wa kike mmoja wa kiume mmoja. As in mimi kwa wanawake naweza sema Saru. Saru naweza nijenga na mistari zake, kuna mistari zingine pia. Unacheki. Wa kiume naweza sema Meja, unacheki. Meja. Okonko. As in Meja amekuwa msemo humble since first of the journey, kuanzia journey yake ya kwanza toka ana YouTube channel mpaka sasa amemiliki YouTube channel mpaka venye anatoa mangoma ako creative. Yaani ni mse anaweza kujenga na content yake tu. Okay. Okay, sasa umekiwa mfano, umekiwa Meja Okonko, alafu umekiwa na Utile Brown. Unaomba chagua mmoja bwana Bizzi Joker, ujoka hapo kwenye mistari. Unichagua nani hapo? Meja ko creative. Mimi nasema Meja ko creative. Hapa ni kwa sababu is your role model. Sio hivyo. Unacheki Meja. Meja ni msi anaongelea kila kitu inafanyika kwa watu, unacheki. Lakini Utile yuko Brown. Sawa, Utile anaweza imba. Sikatai kama Utile ni mkali. Ilo verasidika. Otile ni mkali sijakata, lakini unacheki Meja anaenda na vibes za watu, unacheki. Unacheki kama kuna ngoma zake anakupigia ngoma kulingana na wewe mwenyewe, kuanzia wase wa chini wako chini mpaka wase wa mimi yenyako wako yule level amefika yeye, unacheki. As in Meja ni icon wa world, yani tuseme, naweza sema world kwa sababu amebase kila kitu Meja ku create. Ana ile kama amebase, si kwamba ati amebase sana kwa mapenzi, ameacha wase wa ghetto wale wasana. Flexible, wanasema flexible, popote anaweza kufit. Meja ni amelenga kila mahali, kuanzia msiana hustle, kuanzia mapenzi, kuanzia mkopo, kuanzia watu wote mpaka maraisi yani. Okay, kuna hawa baadhi ya wasanii wewe sijawahi kuona issue kama hiyo. Wanakuwa video ametoa like 1 month ago, lakini ile video ya chief paka kuwe na clout, watu shtue kidogo, alsa zipande ndo watu achie video. Wewe unaona does it work kama na wewe ushawahi siku moja kufikiria kwa utafanya? Kwa mimi azizi sidhani, juu kwa jua kuna watu wengine wao ufanya hivyo kwa sababu hiyo ndio inawajenga, hiyo ndio inaweka mjini, unaona? As in for me, mie sio ni kaida workout kwa sababu gani? Unaambiwa kila kitu inafanyika na mipango za Mungu, na check. Unaweza kutafuta clout na bado ngoma ikabuma vile, unaona? Na unaweza kutafuta clout na bado ngoma ikahit. Unacheki. Okay, kuna msanii Brown Mauzo kutoka coast yetu hii hapa. And I think ni Ukunda. Sawa. Majuzi unapata wife wake pale, is it wife or girlfriend whatever, but ni mtu ambaye ameweza kuzaa naye, na unapata album yake ameita jina la mpenzi wake inaitwa V, yani unapata V kama inamaanisha Vera, kitu kama hiyo. So wewe unaona kitu kama ile pia inakuwa inasaidia katika kazi ama mtu anafanya tu yani kitu binafsi? Na mimi naona inasaidia juu unaona unachekika Vera kuna mafans wake na Brown Mauzo kuna mafans wake. Na yeye kuna reason mbona aliita hiyo album hivyo, na check. Sasa kila msanii ana reason yake, unaona? Mimi naona iko poa tu azinki yeye iko poa, kimimi pia iko poa juu tume receive kwenye ilikuwa nataka ku receive hiyo. Okay, and katika most of your works nimeangalia zimekuwa ni nyingi, unakuwa unaandika gengetone unakuwa zipo nyingi. Pengine ushawahi kufikiria kufanya muziki wa aina yoyote tofauti? Tupo na hip hop, tuko na trap, ndio hiyo ama ni tofauti? Sawa, tupo na
yani zipo types nyingi za mziki. Lingala. Umenipata? Pengine umeshawahi kufikiria kufanya kingine au ulishawahi jaribu moja ukaona eh ngumu? Ah mimi genge nimepiga na nimepiga hip hop trap. Niko na hip hop trap ka 3 moja sijaachilia bado, lakini zenye ziko offset, ziko offset ni 2. Kuna wivu na bana. Hizo ni trap songs. Zenye zipo under Gengeton. Ah hizo zipo under Gengeton ni trap songs tu, hip hop trap songs. Oh yeah, thanks. And ndugu mpenzi mtazamaji wa The City Show, tunaenda mapumziko mafupi. Mimi nakukumbusha tu kama uje subscribe, fanya hivyo. Ni The Proffesa Siwa ke bwanake Aisha. Na huyu ni Bizzi Joker. Na hii ni maeneo fulani amazing. The short break si tumerudi tayari na kumusha tuwe subscribe kusi tunaendelea kupiga story na too bad. Okay, na kuna maswala na biashara, unakuwa kama msanii unatumika kama brand, unatumika kama kivutia biashara fulani, bidhaa, service, unaona. Pengine wakitaka labda kumtafuta Bizzi Joker, wanamfuata personal kama Bizzi Joker, ama kuna mahali fulani wanafaa kwenda ndo wapatane na Bizzi Joker? Ah mimi kama mimi sina mse ambaye nasema mnaweza fuata au ni first mimi kama mimi yani mimi yani. Sina manager, sina nani. Mimi kama mimi. Okay, kwa hiyo unajaribu kumaanisha management una? Ah si, sina manager mimi, kama zote nimejisimamia na pesa yangu na kila kitu yangu yasi. Okay, na for instance sasa mtu akuja sema, "Hey Bizzi Joker, I want to be your manager from now." Yeye kusema hivyo, unajua paka sio kutoa ni kurupuka ni sema yani, na unajua kuna challenges pia kusimamia, pia kuna challenges. Unacheki paka kwanza tuelewane ndio tujue. Mambo na agreement zikae sawa. Ndio sikue mambo ya baadaye hapa kuja kupigishana nduru kama vile tunaona huko kwa awasani wakubwa wanafanyia. Mfano Asaru, unaona Asaru kwenye alifanya walimcheza kitu kama hiyo. Okay, hapo tutakuwa na maswali ya wanaita ni yes na no. Kama kitu ni yes unasema yes, kama kitu ni no unasema no. Ni no. Ni no na ni yes. Okay, tuanze na moja. Do you use drugs? No. Mbona umekata hivyo? Mimi situmii drugs. Ningekuwa natumia drugs una na msikini singefika mbali. Lakini my friend, si hata sona moja ni drugs. Mbona umekata? Ah, si unacheki kuna drugs. Wazi nikiulizo swali kayo, do you use drugs? Unajua tayari ni illegal yani. Hizo si legal, hizo ni illegal. Yeah. Okay. Ya pili, do you love movies? Yeah. Sana, mimi napenda movie sana. Okay. Do you have a girlfriend? Kazi. Mambo na love story bado zisi. Bwana ta story ya Yesu tena. unacheki kuna vitu zenye kama uko kazi haziwezi ingiliana na ya vitu zingine. Unacheki huwezi fanya love story pamoja na industry, unaona? Hizo lazima zitakoroga, alafu kichaki mimi bado ni youngster, unaona? Sijafika zile level kwa na coins natakufikia, unaona? Okay. We are done with yes and no. Pengine nani Bizzi Joker? Age yake ni miaka mingapi sasa hivi? Age yake ni 22 years. Yeah, 22. Na for like 4 years or 5 years zenye zinakuja, Bizzi Joker yeye anatamani awe busy wa aina gani? Like akue mtu wa aina gani kwa hiyo miaka mitano ndani ya industry? 5 years ndani ya industry. Jackie Bless yani, Jackie Bless anakuwa Bizzi Joker kama Bizzi Joker yani, unacheki? Jackie Bless John yani anakuwa mimi kama mimi. Na kama hapo yani na kwa industry na design yangu mwenyewe. Yeah, wewe kuna venye wa na mind uki sound ile. Yoka. Wewe unichapia hapo. Okay. Na unichapia alafu unipigie na mistari yake kadhaa pia. Joka, ati nimekuja leo madam, nimekuja tuna hami, nataka tukinyami, sima meka jamu, sikie utami, hiki tunia rami, nataka tukalami, sikie nyam nyam, majagi tam tam, zimeleto hadi home, nadai kam kam, shot zake na omon. Huyo anaitwa Bizzi Joker. Kama uje muangalia pale kwenye YouTube unampata kama Bizzi Joker. Na kwa hizo social media handles zingine, Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, wanakupata kama nani? Kwa TikTok unanipata kama Bizzi_Joker. Kwa Instagram unanipata bizzi_joker, na kwa FB pia unanipata kama Bizzi Joker.
na kwa YouTube unanipata kama Bizzi Joker. Okay, kuna wale wasio wako pale kwa society, kuna wale wengine wamekaa pale wanaangalia sasa hivi the city show. Anatamani na siku moja afanye muziki, anatamani aingie kwenye industry, lakini hajui anaanzaje. Na kuna mwingine yuko kwenye industry lakini zile changamoto ameshindwa kuziface, ame give up. Kitu gani unaweza share na wao? Kitu mimi naweza share na wao ni kuambia hakuna kitu rahisi manze. Mwanzo inakuwa ngumu lakini ukishika touch manze hakuna kitu ngumu. Asin kujituma ndo kitu inafaa na uki God mbele. God mbele is God. Okay, kuna yule mtu mwingine naye pale anamchukulia Bizzi Joker kama role model wake, kama inspiration kwake. Naye unampatia nini cha kuzidi kummotivate? Cha kummotivate ni kwamba namwambia asiache kupiga dua manzi, unajua God ndo anahelp kila mzee, unacheki. Yeah. Sasa kwa hivyo mimi na try kummotivate azidi kufanya bidii. Unacheki, azidi kufanya bidii zaidi ya jana, unacheki, akuwe another example kesho. Yeah. Okay, na kwa social media ndo zako niliona kuna post ulikuwa umeweka kuwa there's a new song coming. I don't remember about the name, lakini kulikuwa kuna nyimbo mpya inakuja, hebu nigusie kiasi na yule mwenye anatizama the city show. Kuna ngoma inaitwa Lala. Lala ni song nimeandika kutoka na changamoto zenye sisi vikaa vijana tunapitia, unacheki. Yeah. Zenye tunapitia huku nje, na nimeplan ku release 11th November hii mwaka. Yeah. Okay, unaweza tukusia line moja ama paka iko released ndo tuisikie huko yani? Anaweza kugusia. Okay, tupe moja tu. Unakula tu msoto mtambo jua wana make maganji. Opportunity wao kutia tu ya bangi pale za pia kuna friends yo. Okay, tuachie hapo. Kunapokuwa nini? Ulifikiria nini paka ukasema katika opportunities ambazo wanakuitia kama marafiki unapata mainly ni bangi? Is it tumeona kwa society ama ni kitu tumekuja kwa akili? See, as in kwa society ni hivyo, unacheki mseas kukujenga na plans ya ku McDo, unacheki. Yeah. Ukikaa kwa base kama vile na watu, ukikaa kwa base na watu, kitu wao kubwa kuitia ni kama drug addict, unacheki. Yaani kufanya vitu yani azikota na intentions za future, unacheki. Yeah. So lakini wanachukulia huo ndio rafiki, huo ndio brotherhood. Yeah. Like kushare about the drugs. Okay, thanks Mr. Bizzi Joker. Na mimi pia nakushukuru mpenzi mtazamaji wa The City Show ambaye umeweza kutufuatilia hadi tamati ya kipindi chetu. Tunakushukuru sana. Mungu azidi kukupatia nguvu wewe unatutizama kila siku. Niite Proffesa Siwa, bwana Keisha, na hii ni The City Show.